ya moto moto. Jamani za uza mandazi, tena ya moto moto. Mandazi ya sasa hivi, yametoka jikoni. Jamani nauza mandazi. Mandazi ya moto, mandazi ya moto moto nauza jamani. Nitue. Jamani nauza mandazi. Mandazi ya moto moto, yametoka jikoni sasa hivi. Oh bro. Mandazi. Nataka mangapi? Mandazi matano bwana. Mandazi makabulini. Eh, unataka mandazi mangapi? Eh, kweli muuliza bibi. Bibi. Bwana mandazi mangapi? Eh, bibi na kama matano, jumla 10. Nenda mandazi 10 bwana wewe. Wewe, kimbia wewe. Tulioga, bibi, tunye mandazi atakuleta bwana.